Kabuka last week to your dear Jerry. Drinking what? Yagoya. And in a imani Korea, I drink Kujakoya. Sasa, let's bring to the top. Amen. Praise the name of the Lord. Kwa sababu, kuna si wakati mwingine, you break your enemies, lakini you don't bury them, you don't kill them, you don't chopper them. So, ask, just chop, chop, chop on sand. Amen. Bwana asifiwe. Siku ya leo tuko na mgeni ambaye mgeni naheshimu sana na ni mwalimu wangu. Si mmesikia mwalimu naheshimu sana. Lakini hapo ni chapa viboko. Amenisomesha nikiwa mzee shule ya teolojia, knows my principal. Amen. Na ninajua is the mama of the world. Bwana asifiwe. So kuja kwako siku ya leo kuna baraka. Bwana asifiwe sana. I want to take this opportunity kumkaribisha mtumishi wa Mungu by the Reverend Samuel Otich. Amekuwa pamoja nami sana na ili tafadhali let us all rise up and we clap for Jesus. Asifiwe. Unisalimie hewani, Bwana asifiwe sana. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Ninaitwa Samuel Otich. Nimeokoka na napenda Bwana Yesu mchungaji mwema. Pamoja na hayo, nataka kushukuru kwa sababu ya mchungaji wenu. Mko na mchungaji mzuri sana. Sijui kama mnajua wangapi wanajua tuko na mchungaji mzuri hapa. Mama, tuko na wachungaji, mko na mchungaji au wachungaji wazuri sana na ni wa baraka sana sana. Yeye mtumishi wa Mungu mnyenyekevu sana. Kama yeye ni kama wengine wenu hamungeweza kumsalamia. Kwa jinsi Mungu amemuinua kwa maisha ya kawaida, kwa maisha ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa sababu yeye ni mnyenyekevu na Mungu anampeleka mbali, ndio maana ninyi mnamfikia. Bwana asifiwe sana. Wale msichukulie ni kawaida, mwambie jirani yako tuko na kitu cha dhamana. Mwambie tuko na kitu cha dhamana. Useme vizuri, tuko na watu wa dhamana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka shukuru wao kwa kunipa fursa hii ya kuja. Ungekuwa na watu wengine wangekuja kuhudumu siku ya leo kando na mimi. Kwa hiyo nashukuru pamoja na uongozi, ubarikiwe sana kwa sababu ya kunikaribisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Sasa uniruhusu, maana ni saa 6 na dakika 5 nimepewa nisimame ni peana ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumenijua kidogo. Umenijua tu kidogo, tutajuana tunapoendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa siku ya leo Bwana amenipa ujumbe. Nimekuwa na ujumbe nyingi, lakini sasa nikiwa nimeketi pale nikapewa ujumbe mmoja ambao nitaongea juu yake asubuhi ya leo. Na kwa sababu mimi ni mwalimu, ninapenda watu wa, na nimeshukuru naona watu wengi tuko na vitabu, notebooks na tuko na Biblia. Wangapi tumebeba Biblia zetu siku ya leo? Wewe uko na Bible kama gani kama yangu? Inua tu kama unaye. Bwana asifiwe sana. Asante. Pastor, you doing a good job. Ukiona watu wengi wako na Bible, usijipigie makofi jamani. Ukiona watu wengi wako na Bible, hao watu wanafuata neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa siku ya leo nitaongea ujumbe utanifuata. Pengine nitaenda mbio kwa sababu ya wakati, lakini itakuwa ujumbe rahisi ambao wewe utaelewa, ambaye maana unaandika nitakupea topic inaitwa faithfulness will lead to
promotion. Faithfulness is equal to promotion, is equal to success, which is equal to promotion. I'll say my faithfulness will result in promotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema faithfulness. Kwa Kiswahili inaitwa nini? Kalenda nini? Uaminifu inafanyaje? Inalete, inakupandisha cheo kwa lugha rahisi. Si ndio jamani? Sasa tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, First Corinthians. Wakorintho wa kwanza sura ya 4, First Corinthians chapter 4 verse number 1 and verse number 2. Inasema kwamba mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kiingereza inasema let a man so account of us as of the ministers of Christ and stewards of the mysteries of God. Verse 2 inasema hapo tena imehitajika inayohitajiwa tu aonekane kuwa mwaminifu. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuongea kuhusu uaminifu ambaye inaongoza mtu kufika kupandishwa cheo au kufika kuinuliwa katika mambo ya kawaida na katika ufalme wa Mungu pia. Bwana asifiwe sana. Nipeane definition kidogo ya faithfulness katika upana kidogo. When we talk of faithfulness, we talk of someone who is reliable. Kwa hivyo definition moja ya faithfulness au kuwa faithful is somebody that is reliable. Sema reliable. Reliable ni mtu wa kutegemewa. Tukisema mtu ni mwaminifu, jambo la pili is accountable. Yeye ni mtu ambaye anawajibika. Tukisema mtu ni mwaminifu, yeye ni steadfast in allegiance. Yeye ni steadfast in allegiance. Sijui Kiswahili itasema nini. Jambo lingine is firm in adherence to promises. He is firm. Yeye ana msimamo wakati anaahidi, or in observance of duty. Yeye anazingatia ahadi ambazo amefanya, anazingatia pledges ambazo amefanya, anazingatia mambo ambayo ameahidi na hata kazi yenye amepewa anazingatia. Yeah, ukiwa mwaminifu, neno lingine synonymous na faithfulness tunaita loyal. Mtu ambaye ni faithful is somebody who is loyal. Mtu ambaye hata kuchimba, mtu ambaye hata kutakia mabaya, ukiwa kiongozi wake, mtu ambaye anakuwazia mambo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema faithfulness. Tuseme pamoja faithfulness. So tunaongea kuhusu uaminifu siku ya leo. Na katika kanisa, miaka nimechunga kanisa, nimegundua kuna watu aina nne katika kanisa. Wanaweza kuwa aina zaidi ya nne, lakini siku ya leo niruhusu niwataje wanne. Katika kanisa, four types of people in the church. Katika kanisa kuna watu tunaita wanderers. Wanderers, si ya WA, ya WO. Wana asifiwe sana. Inapronansiwa aje? Hivyo unajua kuna ile wanda ile ya kutakataka. Sasa hii ni wanderers. Watu ambao wanawakushangaa. Labda ndio nikaita hivyo. Hao watu wa kushangaa katika kanisa, wakija kanisa, kama kanisa hili inaitwaje? TMV. TMV au kwa kirefu The Lord's
Victory Church. Kuna wengine hata kuwauliza huko nje na wamekuwa kanisa hili hawajui jina la kanisa hili linaitwaje. Mwambie jirani yako si wewe tunaongea juu yako. Sasa hao wanderers they kwa na katika kanisa hili tuko na maono, kuko na maono. Mchungaji ameitwa na Mungu na ana nini? Maono. There is somewhere that is going. There is a vision, mission and purpose that he has ambayo Mungu amempa yeye kutuelekeza mahali Mungu anataka tufike kama kanisa hili. Na ni unique kutokana na makanisa yale mengine yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kwa hiyo kuna maono ambayo yako naye kufikia wengi na habari njema, kuanzisha makanisa, kuweka misingi na mambo mengi ambayo yako naye Mwokozi Yesu amempa yeye. Lakini hao wanderers na wako kwa kanisa ni kwamba they never see the vision of the church nor interested in it. Ni watu ambao wanakuwa kanisa lakini wanakuanga tu wa kushangaa. Hawataki kushika the vision of the church and they are not even interested in knowing the vision of the church. Mwambie jirani yako huyo si wewe. Anaitwa nani huyu wa kwanza? Wanda. Yeye ni mtu ambaye hata tunapotangaza hapa yeye ashindi matangazo, hataki kushughulika naye maana yeye hata hayuko interested. Hapo hapa tu kwa lakini mambo yake hayuko hapa. Anaitwa Wandara na hapo kwa kanisa anaitwa nani? Wandara. Kwa pili anaitwa follower. Kwa pili anaitwa follower, mtu wa kufuata eh. A people who see the vision of the church admires it but they never pursue it. Hawa wanaona maono ya kanisa, they see the vision of the church. Alafu, they admire it, but they never pursue it. Wanaona maono ya kanisa, wanasema ni mzuri, lakini hawaifuatili. Kanisa letu hili ni mzuri, imerembeshwa mzuri, na nimesahau kuambia Reverend ya kwamba, you have a nice building for the church. Mungu na mjengo mzuri sana. Nimesahau kusema ya kwamba, Mungu na very wonderful praise and worship. Bwana asifiwe sana. Na nimefurahi kwamba Steve pamoja na Kevin ni watoto wa Rembe. Bwana asifiwe sana. Situapigie makofi jamii. Pamoja na msichana mwingine ambaye anaitwa Esther ambaye ni wa Steve. Na kuna Esther mwingine ambaye yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu anatuitaga na jamii zetu pia. Na ina shida kufanya kazi na jamii, nitakuonyesha nikiendelea. Jina la Bwana. Kama wana huduma, msianze kuleta kisirani na kusema kwani hii kanisa ni ya jamii. Hapana, nitakuonyesha kwa Biblia. Bwana Yesu, lakini mjalete jina mimi sijui kama mmelete. Ah, wanasema wajalete. Bwana asifiwe sana. Sema followers. Kwa hivyo ulikuwa unasema kuna kanisa mzuri sana. Kiongozi mwenye alituongoza kwa maombi ilikuwa pafu. Mrs. Pastor ametuongoza vizuri sana. Na mmefanya kazi mzuri, you have a nice church. Bwana asifiwe sana. Kama pastor ninawaeleza mko na kanisa mzuri. Mko na pastor wazuri, mko na mjengo mzuri, gharama mmetumia mingi ya kufanya kazi hii. Bwana Yesu awabariki sana. Alafu mmefanya na excellence ya huku jenga tu, huku fanya tu, there is excellence in it. Na the board we serve is the board of excellence. Hataki tu watu wanafanya tu mambo hivi hivi atuwapitie, is the board of excellence. Bwana asifiwe sana. Sijipigie makofi jamii. Asante kwa kusupport maono mahali hapa na Mungu atubariki katika jina la Yesu. A follower, kuna watu wanaitwa followers wako kanisa. Mzuri wanaadmire nini kila kitu lakini hawafuatili. Tukiwataka wakati tunajenga mjengo mzuri kama huu wao
tukasema siku hiyo tuko na mchango, tunataka Mungu atusaidie tusongeshe au tununue kutoka au kufanya nini. Siku hiyo ndiye anasema Mungu amenizungumzia nitembee Deliverance Church. Anakuzungumziaje wakati tunataka wewe hapa? Sema follower. Haya, kuna watatu pia, si tunaongea wa ile tu. Anaitwa achiever, wa kuachieve. Achiever ni people who see the vision of the church and pursue it. Sasa ni tofauti na wale wengine, huyo mwingine admire lakini is not pursuing it. Lakini huyu achiever at least anafanya mambo kadhaa katika kanisa, anaona maono na anafanya kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaweza leta kuiga kama ile kanisani. Sisemi hawa ni achiba, hawa ni saidi ya achiba. Bwana asifiwe sana. Yaani anaona maono kanisa na anapasua na kufuatilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna kitu inahitajika, at least atahusika, si kama wandara na si kama yule ambaye ni follower. At least anafanya kitu katika kanisa, atakuwa katika kwaya, atakuwa katika ushering department, anafanya kitu at least, anaachieve kitu katika kanisa. Lakini wa mwisho, ndio ninapenda huyu wa mwisho. Wa mwisho ni leader. Leaders. Wao wengine walikuwa achievers, wa mwisho kwa sasa siwezi endelea na wale wengine, ni leaders. Leaders are people who see the vision of the church. And they help others to see it, to see the vision. These are people who see the vision of the church. They pursue it and they help others to do what? To see it or to pursue it. Wanasaidia watu wengine waweze kuifuatilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa ndio tunawahitaji wengi katika kanisa. Watu ambao wanaona maono ya kanisa, wanaifuatilia, wanakuwa achievers, wanaleta kitu, wanafanya mambo, lakini hawafanyi tu, wanasaidia watu wengine waweze kuona maono na wafuatilie pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni watu ambao wakiwa katika kanisa, mchungaji anapendezwa na wao kwa sababu wao si watu wanaona maono na kufanya kitu, wanasaidia watu wengine. Unajua katika kanisa kuna watu ambao wanasukua sana, lakini si hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wanafanya nini? Niwaambie kama mchungaji, kuna watu ambao wanasumbua, mwambie jirani yako si wetu na ongea jirani. Kuna watu ambao wanakaa kwa kanisa, wamekaa kanisa miaka mingi. Hawa wanasumbua sana katika kanisa, wanasumbua pasta, wanalete kisirani. Hata wakati pasta amehubiri ujumbe mzuri, wataenda kama baadaye na kuchambua na kukritiki hiyo ujumbe ambayo yeye alihubiri. What time nilikuwa na wao kwa kanisa kama wao. Hata nikihubiri ujumbe mzuri kama ya leo, si unasikia kama ni mzuri ya leo hata kama tujamaliza. Bwana asifiwe sana. Hata wakukiumii ujumbe na upako na nini, baada ya ibada bado watakritiki. Akina pasta wanajua, bado wataenda kini na kusema ulisikiaje hiyo ujumbe? Kwani pasta alikuwa anaelekea wapi? Ulionaje hata alikuwa amebahati? Na ubaya hao watu ni kwamba hawaendi, hawahamu yani kwa kanisa. Mtu mwingine mgeni akija kama wale wageni wengine wanataka tumewasimamisha hapa, tumewakaribisha wageni wa nini nini, na wengine wamesema nimeona kama kanisa hili ni mzuri, ningetaka kujiunga. Baada ya ibada hawa wanazoea kwenda kushika huyu mgeni. Sisemi ni hapa, si mimi mchungaji ninawaambia, nimechunga kwa muda sasa. Sasa anawashika wale wageni alafu anawaambia, unasikia kama unataka kujiunga na sisi? Alafu mgeni anasema nini? Ninafikiria nasikia kama Mungu ananiongoza nije hapa. Wanamwambia huyo mgeni, tafadhali tukusaidie kabla kuja tujoin. Sisi unajua hapa tunavumiliana tu. Lakini wewe ili tukusaidie kabla hujajoin, tafadhali hapa ni kubaya. Sasa hawa hawaendi na wataki watu wengine wakuje.
Mwambie tu jamii yako sivyo tunaongea tu yani. Bwana asifiwe sana. Lakini leaders ni watu ambao wanaona maono ya kanisa, wanaona mzigo tulio nayo kwa kanisa na wanachukua hiyo mzigo kama ni yao. Kanisa is a family, the church is a family. Mwambie jirani yako the church is a family. Ninafundishanga kitu ninaitanga the importance of being a member of a local church. Umuhimu wa kuwa member wa kanisa, lakini si leo. Sasa nasema kwamba maana kanisa, the church is a family, kanisa ni jamii. Kuna baba, kuna mama, kuna watoto, kuna wajukuu, kuna nani, kuna grandparents, kuna kila mtu. The church is a family, na kama ni jamii, si tuku, si paka uambiwe, utangaziwe kila wakati ya kwamba inaonekana hatuko na hatuna birika za kusabu watu tukiwa na mkutano hapa. Mungu tu anakukuzanga, birika inakuja hapa, inabarikiwa. Na wewe ndio umeleta bila kuambiwa, maana wewe ni wa jamii. Mwambie jirani yako wewe ni wa jamii. Si wewe ukiwa kwako, wewe unaangalianga kwamba ni nini inahitajika katika kanisa hili. Pengine umekalia kiti ambayo imekaa si nzuri sana na zimetokea za juzi. Si nyinyi wewe unaamua kwamba ninataka kufanya nini? Kubadilisha. Lakini kwa kanisa inasukua sana ya kwamba watu wengi wanakaa tu kwa kanisa, mambo wanaona hata imeharibika, haiendi vizuri, kuna kitu inahitajika, pengine speaker asifanye vizuri, sehemu zinafanya vizuri, hata hawezi kufanya kitu, hawezi kuwa na mzigo. Tafadhali wewe, Mungu amekuleta hapa ili wewe uwe na mzigo wa kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Kanisa hili is the Lord's Victory Church. Mungu ameturuhusu karuka makanisa mengi ambayo imejengwa na mawe, zingine ni kubwa sana, lakini umeruka hizo zote ukakuja hapa, maana kuna kitu Mungu anataka upokee hapa. Kwa hivyo tafadhali usilete kisirani hapa. Mwambie jirani yako usituletee kisirani tafadhali. Angalie na furaha. Sisemi kwamba umelete, lakini ninasema usifanye nini? Tafadhali chukua kanisa hili kuwa kanisa lako, isikuwe ni kanisa la hao. Sema kanisa langu. Tuseme pamoja kanisa langu. Alafu kama ni lako sasa, usiwe yeye iko hapa, atungoje watu waje wakuje watusaidie. Miaka mingi nimemwambia kanisa, hatungoji wanasiasa wakuja watusaidie, hatungoji makanisa mengine wakuja watusaidie. Sisi wenye tuko hapa, sisi ndio tunajua shida yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi ndio tunajua jamii. Kwa hiyo usingoje leo nasumbuke na hangaike. Hii hakuna watu wazuri ambao wanajua maono ya kanisa, wanakuja kuulizana Reverend, ni nini inahitajika hapa? Bwana asifiwe sana. Kuna kanisa lingine imeanza Everett si zamani, na wadada waine tu wakashikana, wakaenda bank, wakaomba loan wote, kila mtu 100,000, 100,000, 100,000. Wakakuja ambia pasta, hii 1,400 inaweza songesha kitu kwa kanisa. Si unaona hawa ni watu wenye mzigo. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako kuwa na mzigo katika kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Kuwa na mzigo tafadhali. Kama wewe unaweza omba loan kufanya mambo yako, unaweza sacrifice kufanya mambo yako. Kwa nini na kanisa tuko watu wengi? Unajua kanisa imenishangaza kwa sababu mtu mmoja peke yake anajenga, ananunua plot na kujenga nyumba yake ya milioni 3 bila kuita sisi. In fact, mara nyingi wataniita tu kama ni pasta siku ya kwenda kubariki, hata wengine siku wangi kama wanajenga, nitaitwa tu siku ya kwenda kufanya nini? Kubariki. Na hata kutuita, tunaenda tu kushukuru na kubariki yeye at least siku hiyo, tunapeleka kitu, lakini hata hapo nataka tayari amemaliza. Lakini kwa kanisa na tuko wengi, the same person mwenye anafanya hiyo mpaka tuimbie wimbo tulimba kwa Catholic zamani ya kusema toa ndugu, toa dada, kubwa naona hata ile iko kwa mkuu. Ndugu, mwambie jirani yako si wewe tunaongea jirani. Yaani tukiwa wengi, kwa nini tusumbuke jamii? Unajua kabisa ndio inatakana tuwe matajiri. Hata wanasiasa wakikuja atuombi chochote.
Bwana asifiwe sana. Siku moja tulitumwa na wachungaji wanakumbwa hapa kwa Pastors Fellowship, tukaenda Nairobi. Kulikuwa na mkutano mwingine ambayo kulikuwa na wanasiasa na nani, kuna mambo ilikuwa inapangwa, tukatumwa na Pastors Fellowship ikawa moja wao. Mtaba Musini, tunajua ni ndugu pia, akatuambia kwa nini wanasiasa sana wapende kuja kanisa, especially sisi ambao tunapenda kosa. Maana akija kanisa akasema kwamba hata kama mko na mpango wa mchana, mkiweka tu MCA umeketi hapo au MP ikaja wetu hapa au governor wetu Miki Nyanjui, akija aketi hapo mwenye kutangaza, lakini si ndugu wetu mwenye anatangaza leo, anaanza kuweka impromptu mchango wenye haikuwepo, ati ndio governor ausika. Akasema ndio maana hatupendi kuja kwa kanisa. Nikasikia mbaya sana ya kwamba hiyo ni tabia mbaya sana. Wakija kanisa wakuja waabudu kama watu wengine, si mambo ya mchango. Bwana asifiwe sana. Sisemi msiwaite, ninasema ya kwamba simunaona wanatuona na picha mbaya sana. Sasa tutawahubiriaje kama tunataka pesa yao? Mungu atuokoe kama kanisa. Amen. Waambie jirani yako, Mungu atuokoe na anze na mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo tunasema nini? Tafadhali kuwa mtu ambaye unaona maono ya kanisa, alafu unaifuatilia, unajua matangazo ni nini, mikutano ya katikati ya wiki itakuwa wapi, nini, jua utaratibu wetu wa kanisa. Usikuwe kama mgeni tafadhali. Kuna watu ambao wanakuanga kwa kanisa miaka yote, wao ni wageni. Hata wakitoka baada ya ujumbe kumalizika, ibada imemalizika, ukiuliza hata huko nje, ni nini mlifundishwa sana, nilibarikiwa mpaka hata sijui kueleza. Hapana, tafadhali lazima ueleze. Mwambie jirani yako, zoea kueleza. Zoea kufanya nini? Kueleza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaongea kuhusu faithfulness will lead to what? To promotion. Bwana asifiwe sana. Uaminifu wako katika kile Mungu amekuaminia itakupandisha cheo. Hebu tusome katika kitabu cha Luka 16. Luka 10 na ngapi? 16. Luka 16 tafadhali. 16, Luke chapter 16. Luka 16, tusome mstari wa Luka 16, tusome mstari wa 10 mpaka 12. Luka 6 mpaka 12 inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Inasema kwa Kiingereza, he that is faithful in that which is least is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much. 12:11, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? If therefore you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches. 12 inasema, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? And if you have not been faithful in that which is another man's, who shall give you that which? Bwana asifiwe sana. Sasa tunaongea kuhusu uaminifu. Inafanya nini? Inalete promotion, inalete success. Na kila mmoja wetu katika maisha haya tunapenda kuwa successful. Wangapi tunapenda kuwa successful? Wangapi tunapenda kuwa promoted? Si kila mmoja wetu jamii tunapenda kuwa promoted mahali petu kwa kazini, promoted katika biashara zetu, promoted shuleni, promoted kanisani na kila mahali. Sasa tumepewa principle jinsi ya kuwa promoted. Inasema kwamba yeyote ambaye ni mwaminifu kwa lililo dogo sana,
pia ataaminika kwa yale makubwa. Yeyote ambaye si mwaminifu kwa liwe dogo, hata akipewa kubwa hataaminika. Alafu ikasema kwamba kama hujaaminika katika mambo ya kawaida kama pesa, kama kutumikia employer, nani atakupea mali ya dhamana kama vifaa vya Roho Mtakatifu na mambo ya mbinguni ambayo ni ya kudumu? Nani atakuaminia? Alafu ya tatu ikasema kama wewe hujaaminika na mali ya mtu mwingine, nani atakupea ya? Sema principle. Sema kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kanuni tena. Kanuni ni kitu ambacho haibadilikani, tunaita principle. Na kwa Biblia kuna mambo ambayo haibadilikani, inaitwa principle. Kama vile tu katika natural ya kawaida, kuna mambo ambayo haibadiliki. Kwa mfano, the law of gravity. The law of gravity inasema nini? Inasema ukitupa kitu juu, lazima ifanye nini? Irudi chini. Na wewe ukijaribu kuvunja the law of gravity kwa kupanda juu ya ghorofa, alafu useme nitavunja the law of gravity, maana ninataka ruka, lakini sasa nitaenda juu badala ya kwenda chini, nini itafanyika? Utavunjika vunjika ukifika chini, maana wewe unataka kuvunja sheria ambayo imewekwa hapo, haibadilikani. Sasa katika Biblia kuna mambo tunaita kanuni. Sema kanuni. Moja ya kanuni ni fungu la kumi. Fungu la kumi inasema nini? Leviticus 27 hapo inasema fungu la kumi ni takatifu kwa Mungu. Yaani fungu la kumi ni kuaga ya Mungu. Kama Mungu angekula kama vile Steve alituambia ya kwamba Mungu angekula nini? Sifa. Anapendezwa na sifa. Anasema anakaa, he dwells in the presence of his people. Akuji na kwenda, he dwells. Anadumu katika sifa za watu wake. Fungu la kumi Mungu anaclaim iwe yake. Yaani katika sadaka na hizo zote tuko nazo, anasema fungu la kumi ni takatifu kwangu. Na ni mfano wa lile mti liwekwa katika shamba la Edeni ya matunda, na Mungu akaambia Adam na Hawa, mnaweza kula matunda yote isipokuwa hii. Alikuwa ametuwekea kama yake. Ya mema na mabaya. Yaani fungu la kumi Mungu anasemanga si kwamba anataka kula dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Si kwamba hata anataka hii pesa, hata fungu la kumi wenye tulilete hapa, si kwamba Mungu anataka, lakini Mungu yaani hataki kula yeye, atakula tumpelekea kule. Bwana asiweza. Amepeana instruction nalo wanakula. Nisiyeseme hiyo sana sahi. Yaani kile ninasema ni kwamba kwa niaba yake. Maana yeye akuje kukula, mnafikiri anakuja kula. Lakini yeye anasemanga fungu la kumi ni kwake yake, maana anataka aone uaminifu wako. Anatest uaminifu peke yake. Si kwamba anataka. Sasa mtu asipokuwa mwaminifu kwa fungu la kumi, hizo sadaka zingine hazikusaidii pia. Maana fungu la kumi inalinda hizo zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu miaka nimechunga kanisa, tunafundisha miaka yote na hawashiki. Lakini si wewe, mwambie jirani yako si wewe, naona umeshika. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ni kanuni, Mungu anasema ni yake. Na unapotoa, sasa that's why hizi sadaka zingine tunasemanga ni ya kutoa. Fungu la kumi ni ya kulipa, maana ni ya wenyewe. Kama wewe una deni yangu, kwani unanilipa au unanipea? Ukulipa. Sasa fungu la kumi inaitwa pay your tithe. Haisemi keeping your tithe. Ukisoma Biblia ni pay. Sema pay. Maana si yako, ni ya Mungu. Na Mungu anasema baada ya kulipa fungu la kumi, sasa mnijaribu. Fungu la kumi ndio inaweka msingi ya hizi mambo zingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Hiyo inaitwa kanuni, na watu wengi hawatakani kulipa fungu la kumi. Wengine wanasema ni pasta anakula na nini, kwa hivyo sitoi. Wewe ndugu utahangaika miaka yote kukusaidia. Na si wewe, maana haiko hapa. Yaani kile ninasema ni kwamba hiyo ni kanuni, huwezi kuvunja. Huwezi fanya nini? Ni kama ile law of gravity. Sasa hivi nakueleza pia ni kanuni. Mtu yote ambaye si mwaminifu kwa lililo dogo, hata aminiwa kwa mambo makubwa. Watu wengi tunakuwa katika kanisa, na hatutaki kufanya mambo madogo. Hata ukiamua leo, ndugu, tunaona kama choo si mzuri sana, si ungefagia?
wengine hapo watasema umenionaje? Mimi mtu mkubwa kama mimi nimemaliza degree ya kwanza naenda ya pili. Unaniambia niende kwa choo? Ndugu, utakaa miaka bila promotion nikueleze. Yeyote asiaminiwa kwa mambo madogo. Hata aminiwa na Mungu, hata sisi hatutamwamini. Wacha hata yaani wacha hata Mungu, hata sisi hatutakubali hivi. Hatutakuamini. Wale watu wote unaona Mungu amewainua. Akina leo ya siku ya leo, uliza historia. Unajua watu wengi shida yao hawajui historia. Hawauliza historia. That's why watu wengi wanakuja kanisa kama hili hajui tulianzia wapi. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Haujui tulianzia wapi, umekuta tu imejengwa, kila kitu iko sawa. Mwambie jirani yako uliza historia. Uliza nini? Historia jamii. Watu wengi wamefanya mambo mengi wafike mahali wamefika, maana Mungu amewaamini. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo sisi ni wachungaji, na mara nyingi nimewakumbusha kanisa, tumetoka mbali, tumekuwa viongozi wa vijana, kuwa nini, asha, umeenda, umekuwa asha, umekuwa nini, umefagia choo, umeanza, umetoka huko yote, tumekuwa interpreters ya wahubiri. Na nilikuwa na nimesema mara nyingi unainterpretia wahubiri wakubwa, wazungu wakikuja wewe ndio unatafsiri katika mikutano kubwa ya pengine na kuru mzima. Lakini unapotafsiri hata unapopea maji mhubiri hata wakupenda wewe ndio interpreter. Haya, baada ya kumaliza, ukimaliza tu mhubiri amepelekwa wapi? Kwa hoteli kubwa, amepelekwa Amerika na nini na nini, hata hawajui kama una shilingi 20 ya kwenda Lagalaga. Na wewe ni interpreter, na unajua interpreter ndio anafanya kazi kubwa, maana mpaka usikilize anasema nini na ulete kwa hiyo lugha nyingine, si ni kazi kubwa. Lakini kesho bado utatafsiri kwa ulalamiki ati jana nilitembea kwa mguu kwenda Lagalaga, maana hata sikuwa na shilingi 20. Au ulalamiki, unakuja unatafsiri na unavaa, umevaa ile tu ya umevaa vizuri, unatafsiri na furaha bila kunungunika. That's why wengine wetu leo sisi ni wachungaji, maana tuliaminiwa kwa mambo madogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kuna watu wanatokea from nowhere, wanakuta kanisa kama hili mzuri. Bwana asifiwe sana. Hawajui historia, hawajui tumetoka wapi. Anaona leo tu anafikiria ni juzi ameanza kanisa hili mahali hapa, hana historia ya nyuma kwamba ametoka wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako, tafuta kujua historia. Alafu wakija kabisa kama hivi, that's why nilisema hata pastors wakija kama wachungaji wanakuana sasa. Kwanza tuna lazima Bwana asifiwe sana. Yaani alafu anaanza kuja kuzungumzia watu, unaonaje wewe? Unaona pastor kweli, unaona yeye anastahili kuwa pastor hapo? Washirika wanaanza kushika mambo tu na kujaribu kuongea mambo ambayo haistahili kwa mchungaji, na hajui historia. Yeye hata ameokoka juzi, hata hajui hata yeye hata. Bwana asifiwe sana. Yeye hata hajui kitu gani tunasema kwa hii mfano. Na wewe unataka kuwa pastor. Bwana asifiwe sana. Amen. Wewe unataka kuwa kiongozi. Wewe unataka kuwa mstari wa mbele. Tafadhali jua historia. Mwambie jirani yako jua historia. Wale yeyote asiaminika kwa mambo madogo hawataaminika kwa mambo makubwa. Alafu mtu asiaminika kwa natural things. If you are not trusted, always be faithful kwa natural things kama pesa. Mambo mahali pale ni pesa. And righteous mambo. Pesa mali ya kawaida. Kama huwezi aminika na pesa, nani atakuamini kwa mambo ya thamani? Kama pesa inakusumbua kulipa fungu la kumi mpaka tukuimbie na hata utoaji, sijui hapa kama kama Mungu na list kanisa letu, si tunakuwa na tithing register. Sema tithing register. Na mimi ndio namba moja kwa hiyo tithing register. Bwana asifiwe sana. Kila mtu mwenye hapo kanisa inatakikana. So hata bishop au nani yote akija hapa akitaka kuja kuona, anaona nani ndio anataka katika kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Wapi atufundishi kitu atufanye
kwani sisi tunatai kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Amen. Siku moja katika kanisa la KG Eldoret, watu wakalete kisirani, wameletea kisirani basi. Wakalete kisirani, viongozi wakakuja. Viongozi walipokuja wakauliza tithe register wa KG iko very strict. Ninapenda hii. Bwana asifiwe sana. Wakaitinda nini? Tithe register. Walipoangalia katika tithe register, wale wote walikuwa wanaleta kisirani wao katika tithe register. Viongozi wakasema tumemaliza kesi, maana tunadili na watu ambao si washirika wa hii kanisa. So pastor wetu anaendelea na kanisa ikaendelea ikapona. Uliza jirani yako, wewe mema wa hii kanisa au umetembea? Wewe mwenyewe usijijazie, usijibiwe. Bwana asifiwe sana. Kama wewe huwezi aminiwa na mambo ya kawaida kama pesa, in fact ukitaka kujua watu wameokoka, njia moja ya kujua watu wameokoka ni pesa. Miaka nimechunga kanisa na nimefundishwa hata katika chuo cha Biblia na nini, ukiona watu wamekombolewa kwa mambo ya pesa, hawana shida ya kutoa, hawasukumiwi, Mungu amewagusa. Angalia tu, lakini wale tunasukuma na wako hapa leo, wale wako ambao kutoa ni matatizo, na hata wakitoa wataongea mwezi mzima. Na ni 10,000 tu umetoa, watu wanatoa 100,000 na hata hawasemi chochote. Nilikuwa naongea na pastor rafiki yangu, kuna kanisa hapa chini hapo free area, amekuwa bado school pia. Siku moja akawa anajenga tu kama vile mmejenga. Ndugu mmoja wa kanisa, tuna hata si kiongozi, anapita pale kuangalia mjengo, yeye mshirika wa kanisa. Alafu anampa pastor cheki ya 1,000,000, anamwambia pastor, hii inaweza kusaidia kidogo. Naoni kama ni kitu kubwa. 1,000,000 ngapi? Si 100,000, sema 1,000,000. 1,000,000? Na ni katikati ya wiki, hata si sana. Anamwambia pastor, si inaweza saidia kiasi. 1,000,000 ngapi? Wengine kama ni wengine wetu, na umetoa tu shilingi 100 hapa, unaipa ya kutosha. Ni kama hata ile time unaona pastor hapa na sisi, kama ni ile shilingi yako. Shilingi yako na ulitoa 100 pekee. Mtu yeyote asiaminiwa kwa mambo kama pesa, Mungu hawezi kukuaminia watu wake, hawezi kukuaminia vipawa vyake, hawezi kukuaminia mambo ya dhamana. Alafu ya mwisho inasema, kama mtu hawezi kuaminiwa kwa mali ya mtu mwingine, hawezi kupewa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kabla hajakupea yako, anakuweka uwe chini ya watu wengine. Kabla hajakupea biashara kubwa, anakupea kwanza ukue chini ya biashara ya watu wengine. Kabla hajakupea supermarket, anahakikisha kwamba wewe umeajiriwa kwa duka ya mtu mwingine. Na ukiaminiwa kwa hiyo duka ya mtu mwingine, au kulikuli tu sweet of yovyo na kuweka pesa zingine kando, Mungu anaangalia hiyo. Ukiwa mwaminifu au kuji late, ati kwa sababu si kazi yako, kwa hiyo unakuja umechelewa. Na wengine, that's why watu wengine wanaogopa kuajiri watu wa kanisa, maana mwingine atakuja kazi za ile na kuambia ndugu, elewa tu, maana nilikuwa kesha. Hakuna mambo ya kuelewa, utafutwa hata kama ulikuwa kesha hapa. Na lebele ndio amekuajiri, bado atakufuta na wewe mshirika hapo. Maana kama ulienda kesha, si unajipanga kuwa kazi kwa wakati unaostahili. Hatuna shida na kesha, tuna shida na wewe. Bwana asifiwe sana. So Wakristo wengi wanachukuliaga wandugu wakiwaajiri badala ya kufanya bidii. Paulo anawaambia kama mnafanyia kazi wandugu, mfanye na bidii, maana ni ufalme wa Mungu pia tunajenga. Lakini wandugu wengi wanakuwa lazy, wanakuwa watu wabaya, wanachukulia tu ati ndugu ameniajiri, kwa hiyo anaenda kusema Mombasa wiki mbili na anataka aendelee kuwa kwa kazi. Mtafutwa, na bado sisi ni wandugu, tunalenga na lugha na tunaenda mbele. Hata kama ni Mungu angekuwa employer angekufuta, na bado amebaki kuwa Mungu.
Kama wewe uwezi aminiwa na mali ya mtu mwingine, hakuna yako kupewa. That's why watu wengi Mungu angekuwa amewapandisha vyeo, lakini wanapoachiliwa wanafanya kazi vibaya sana, hawafanyi kama yao, wanaanza kusema hii kazi ya wivu, wanafanya kwa ulegevu. Na Mungu anaona hiyo moti. Wewe utakaa miaka yote kuajiriwa, badala hata kuajiriwa unafutwa. Lakini ukiwa mwaminifu unafanya kama yako, Mungu anahakikisha anakupea yako, na si ukadogo kama ya huyo anakupea supermarket. Maana wewe unakuwa mwaminifu kwa kazi ya mtu mwingine. Nikuje kanisa, ukiwa mwaminifu Mungu amekuleta hapa, Emre ndio baba wetu hapa. In fact wiki hii tumekuwa tukifanya kitabu cha Ufunuo. Hata hiki tu pastor hiki Emre anaitwa the angel of the house. Sema angel of the house. Anaitwa malaika wa, yeye ndio the angel of this house. Bwana asifiwe sana. Sio sisi wengine, yeye ndio the angel. Mimi ni visiting prophet. Yeye ndio resident prophet. Sema pastor huyo anahubiri visiting prophet. Yeye ndio anazungumza katika maisha. Yeye si mimi, hata mimi nimeona siku ya leo. Watu wachache tu yeye na kina mimi peke yao ndio nawajua. Wale wengine siwajui. Sasa utasemaje mimi ndio pastor wao? Unajua watu wengine wanatusumbua sana kwa kanisa. Mgeni akikuja ahubiri, ndugu ambaye tumekuwa tukingangana hapa kununua drums, nashukuru Mungu na drums. Mhubiri mgeni akikuja wa Uganda au wa Nigeria kwa mkutano na kwebo, alafu mhubiri anasema nani atatupea shilingi 100? Naona mshiriki wa the Lord's Victory Church amejitokeza atoe shilingi ngapi? 1,100. Na tulikuwa tunahangaika kununua drums hapa, na yeye hapo hapa na hawezi toa. Alafu ufikiri ati wewe utabarikiwa, wewe utakaa mbele jirani yako utakaa. Mungu anaona hiyo mti yako si mzuri. Wewe hata ujui hiyo mhubiri ni wa wapi? Haya. Bwana asifiwe sana. Si unajua yeye ukiwa mgonjwa utaita huyo mhubiri. Utaita TD Jakes ukiwa mgonjwa. Kwanza hata anakujua. Utaita nani? Hebu leta sana. Usiku. Na nimeshangaa washirika wanapendana kushiriki na sisi wakati wako kwa shida na tabu, wakiwa na mambo mazuri atuwaone. Wakiwa na shida, alafu wanasumbua zaidi ya kwamba yeye akiwa na shida anakuja kuniambia sasa tufunge siku mbili tusikule chakula tuombee hii shida yako. Yeye anakula na mimi nimefunga na yeye ana shida. Hapo washirika wanaweza sumbua sana, mwambie ya. Lakini washirika, sema washirika. Na wewe unaweza kuwa moja pia, lakini siku ya leo tumekuacha. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nafunga na shida ni yake, hata yeye anakula na ndio ana shida. Saa 8 usiku kuna moja, wakati mwingine hapo 58. Saa 9 asubuhi ninapigiwa simu. Ana assume tu niko awake. Wapa, pasta omba na mimi, wezu wako inje. Wako inje ya kumbaka kukile, na wanikwepo. Tukaomba enyewe, wanakalaka Mungu alishuka. Lakini unaona ni sangapa. Sakiza na usuru kuliko. Maana wakati wako na shida, ni wanajua pasta ni wa muhimu. Wakati wamejenga kukile, hata siku wako kama wamejenga. Au mlimani. Mwambie jirani yako si wewe tunaongea jirani. Lakini kama ni wewe tukubadilike. Mwambie kama ni wewe ubadilike tu. Sasa kile ninasema hawezi kupea yako kwanza kabla hujapita mtihani ya kuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kanisa ndio nilikuwa sasa. Mungu katika kanisa anainuanga mtu mmoja, ainuanga watu wawili. Sema mtu mmoja. Yaani katika kila maono katika Biblia yote ilize zwama. Wana wa Israeli wamelia, tumetaabishwa miaka ngapi? Wakiwa Misri miaka karibu 400, wako Misri wametaabishwa, wanalilia Mungu. Mungu anakuja. Exodus 3 anaita mtu anaitwa nani? Musa. Anamwambia enda kuokoa watu wangu. Musa analalamika Misri yupo gani?
kitu ni kikugumizi ama stamara, Mungu akakasirika na yeye, lakini akamwambia yeye, maana umeinsist, ninakupea nani? Hata ndugu yako muende na yeye, yeye utakuwa kama Mungu kwake. Wewe utasema kile nimekuambia, si Haro, alafu utaambia Haro maana na maneno ya laini aambie Farao. Nani ameitwa ni Haro au ni Musa? Alafu kuna ndugu yake anaitwa nani? Nimeambia Mungu anaitaka jamii. Hiyo ndio nilitaka sema. Hata Reverend akifanya na mama na kila mtu watoto wake kama wana, kama wana wetu pia ndio tu. Bwana asifiwe sana. Hata kwa wewe pia jamii yako. Hata kwetu kuna siku moja nienda kuhubiri kanisa lingine, kijana wetu mwenye alikuwa anatuchezea keyboard, ninaona yeye nikienda na matatu kwenda kuhubiri kanisa lingine, nikaona yeye anabeba keyboard ya kanisa lingine, yani amehama hata bila kwa yeye. Ndio the only one mwenye anacheza nini? Wachezaji tamadhali wa vyombo na waimbaji msitusumbue. Bwana asifiwe sana. Waimbaji wanasukuana sana kwa kanisa, lakini si hawa. Yaani wanaweza kusumbua. Imagine katikati ya wiki hata aniambii amehama kanisa lingine. Na unajua kuna pastors wana tabia mbaya pia. Wanaiba mtu ya mtu hata bila kusema. Hawajui mali nimetoa yeye. Hawako hapa. Bwana asifiwe sana. Ninaona yeye anabeba kimbo na anaenda wapi? Kanisa lingine na mimi naenda kuhubiri kanisa lingine. Lakini ikawa nilikuwa nimenunua keyboard yangu ya nyumbani si ya kanisa. Kumbe vijana wangu walikuwa wanajifunza. Wanajifunza na si kujua. Siku hiyo kwa kanisa, maana keyboard iko hapa, hakuna mtu wa kucheza. Akasema wacha nijaribu. Alicheza, watu wakashangaa, wakamuuliza, yaani unakuwaga hapa? Na wakamshika yeye, akawa anachezea. Akawa anachezea hiyo. Si vibaya kufanya na jamii kama wanamwito. That's why tunaona example nyingi katika Biblia. Agano la Kale tunaona Musa hapo na ndugu yake Aaron, hapo na dada yake Miriam, hapo na Hur. Hur wanasema wasomo wa Biblia wanasema kwamba alikuwa ameoa Miriam. Hapo na Jethro, baadaye yuko Jethro pia. Na wale wengine kulikuwa na watu wengi. Ukikuja Agano Jipya unaona Yesu anapoita Andrew ndugu yake, nani anakuja? Petero. Unaona James na ndugu yake nani? Yaani jamii si mbaya. Bora wanafanya, bora wanamwita. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anaita mtu gapi? Mmoja anampa maono. Nani amepewa maono ya kukomboa na Israeli? Musa. Siku moja Miriam na hao wanafanya njama. Wanaanza kuuliza kwa chapter 12 of which book? Ni namba za the Exodus. Namba chapter 12 ana wanaanza kuulizana. Kwani Mungu anatumia Musa? Kwanza hao ni kuhani. Tena kuhani mkuu si kuhani. Alafu Miriam ni prophetess. Wanaanza kuulizana kwani Mungu anatumia tu Musa. Unajua shida ile tunakuwa nayo katika kanisa ni familiarity, sema familiarity. Tunazoeana kwa sababu Reverend anatusalamia, unachukua tu mambo for granted. Sasa siku hiyo ndio walijua true colors ya Mungu wa Old Testament. Mungu wakasaidia Musa huko kando kwa sababu alikuwa ameoa msichana kutoka hapa kwetu Ethiopia, Africa. Bwana asifiwe sana. Hapa tu hapa Afrika tuko kwa Biblia kwa wingi. Hata Yesu alikuwa refugee, alikuja hapo. That's why tuko mbele. Sisi ndio tunamalizia kwa relay kuhubiri Injili. Wazungu sasa sisi ndio tunarudi kwa kuhubiria. Wao ndio walituletea, lakini sisi ndio wa mwisho kuwapelekea. Sema Afrika. Afrika. Bwana asifiwe sana. Wakamsaidia Musa, wakaleta shida, Mungu akaitana mkutano wa dharura. Sema mkutano wa dharura. Ajenda ilikuwa moja, why are you not afraid to speak evil of my servant Moses? Na Mungu akamaliza hiyo mkutano, maana alikuwa amekasirika, hakukuwa na grace ya kumalizia hiyo mkutano, akaondoka. Nini ikafanyika? Miriam akapata ukoma, hatujui kwa nini. Watu wanajaribu kufikiri labda Miriam ndiye alianza hiyo mambo. Nini
wengine wanasema mara Aaron alikuwa kuhani na nini na nini, lakini hatujui sana sababu gani. Lakini Miriam akapata ukoma, safari ya wana Israeli ikakaa, maana lazima akae huko nje. Lakini inanishangaza Mungu anasema, why you not afraid to speak of my servant Moses? Wale wale wengine walikuwa servants wa nani? Na Aaron ni kuhani, na huyu mwingine ni prophetess. Kulingana na utaratibu wa Biblia, ukiangalia Mungu anaita mtu, lakini kwa sababu yule mtu hawezi kufanya kazi yote, anaita watu wengine ila kupitia yeye atawaidentify watu wengine wenye watamsaidia akamlishio maono ambayo Mungu amempa yeye. Sasa sisi wenye tunakuja kumsaidia hiyo maono, hatukuji kunyang'anya yeye maono, hatukuji kufukuza yeye na tukae kwa maono. Bwana asifiwe sana. That is why mahali the Lord's Victory Church imetoka katika Exodus 17 wakati walipigana na Waamaleki. Mnakumbuka kwamba Musa ndiye alipanda juu na Aaron na Hur akainua mikono, alafu Joshua ndiye anapigana na Waamaleki, alafu Musa akachoka, Aaron na Hur wakampa yeye jiwe aketi, alafu Hur anainua mkono wa upande huu, Aaron wa upande huu mwingine. Kwa nini Aaron hakusema, maana mzee wewe umechoka ukae kando, wacha mimi niinue zangu? Alafu yeye akichoka, Hur naye afanye nini? Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mwambie jirani yako, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Shida yenye tuko nayo katika kanisa, akina Hur akina Aaron wanaamua kuinua mikono yao. Wanaanza kusema wewe pastor ni kama hata wewe ni ana. Sisi ndio digital. Sisi ndio wa kisasa. Kabla ya digital kulikuwa na ana. Kuuliza sisi historia. Bwana asifiwe sana. Sasa tuendelee na fujo katika kanisa, maana kila mtu wa praise and worship anataka inua mikono. Nani anataka inua mkono? Wa mama kiongozi wa kina mama anainua mikono, tunakuwa na mchafu. Na ni kwa kanisa peke yake ndio watu wanakosanga heshima. Wale tumeajiriwa kwa waimbi na wanaabudu miungu mingine, tunawainamia. Hatuwezi kosa kazi, tunawaheshimu. Kanisa tu ndio watu wanaona kama sisi wote tumetoshana. Familiarity ambayo hata mtoto mdogo wa Sunday school mdogo anaweza ambia reverend ndugu. Yaani anasalamia ndugu. Wewe ndugu. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako lazima tuwe na heshima. Mwambie yeye Mungu anapenda utaratibu. He is the God of order. That's why kabla Mungu hajaumba kila kitu aliweka order. The first principle of heaven, the order. Sema order. Kwa creation unaona the first principle Mungu anapeana ni order, kila kitu iwe mahali pake. Lakini kwa kanisa watu wengi tunakosa kuheshimiana. Sisemi ni nini mimi sijui nini. Lakini miaka nimechunga kanisa, utaona tu watu wanachipuka kutoka nowhere. Utaona tunapea kijana tu anahubiri. Anahubiri hata saa mbili. Akihubiri watu wote wanainua mikono. Yaani wanasema amina, wanainua hata binti preach. Sasa anafikiri ati amekuwa na anointing kushinda pasta. Si ndio? Unajua saa zingine sisi tukifundisha, unaona hata nafundisha hata mseme amen. Kwanza wakati mwingine wachungaji tunafundisha, watu hata wasemi amen wametulia. Unajua pia tunaingiza ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye anahubiri na msisimuko, anafikiri sasa anaweza kuwa pastor next Sunday. Wacha tumpea ubiri miezi miwili mfululizo. Ujumbe sote yenye alikuwa nayo miaka yote imeisha. Isitoshe, sasa washirika wengine nayo wanamchochea. Kwa sababu wewe inaonekana umeiva. Nini ifanyike? Wewe unaweza anza kanisa yako. Si wewe umeiva? Mimi naona hata pasta anakukasia sana. Hebu unakasiwa sana, tunaona wewe una anointing. Na washirika hawa inashangazana kwamba wanamwambia yeye, alafu akienda akiamua kwenda kufungua, wataenda na yeye, wengine wanadanga na yeye. Baadaye wanaona si vile tulitarajia, wanaanza kuja kuomba msamaha tena kwa pasta, tulienda bila utaratibu. Au wanamdanganya au nini, alafu anaenda. Alafu ukiondoka, ile inaharibu ni kwamba unajua ile ambayo tulikuwa na operate naye hapa na covering ilikuwa hapa,
ukienda nabaki hapa, wewe umeenda jangwani peke yako. Sasa unakosa ile anointing, unakosa covering. That's why wengi wanaanzishaga wanafunga kanisa tena, wanarudi kwanza kuja kuomba msamaha. Maana ile upako ilikuwa hapa ndio ilikufanya ujulikane, ndio ilikufanya wewe ukihubiri watu wanainua viti, ukiondoka haiendi na wewe, unaenda peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako ya kwamba uaminifu inakupea promotion. Faithfulness does what? Bwana Yesu asifiwe sana. Faithfulness ndio itakuinua, ndio itakubariki, ndio itakutendea mambo mazuri kama wewe unakuwa mwaminifu. Kwa hiyo Mungu akikuleta katika kanisa haukujaza kupigana na uongozi yenye iko. Mara mingi nimeambia watu katika kanisa ya kwamba tafadhali haukuji kupigana na mimi. Ukiona wewe uende mhubiri kama mimi na unaona unaweza, na wewe ni mhubiri, siwezi hata wewe wapi. Kuliko tunganane hapa, si hata wewe uende wapi. Si ndio tafadhali? Yes. Kuliko tusumbuane, na wewe unafikiri wewe una anointing, si hata wewe ufanye nini? Wapi ndio utajua ugumu ya kuchunga kanisa? Kama kuna ugumu, kama kuna katika vipawa ambazo tuko nazo ya kuchunga wa, ya uchungaji ni ugumu sana, maana kuna dini na watu ambao hazijina wa kuheshimu, wanakusengenya, wanasema mambo mengi, alafu unajua wamekusengenya na bado wewe unahubiria. Tuna moyo mkubwa. Amen. Yaani unasikianga hata kugongesha kichwa watu wawili. Yaani saa zikiku, ya maana mimi nimekosa nini kwangu nikuje niangaike na watu? Niko na mke, niko na watoto, mimi nimesoma, nizunguke na nini na watu kiziani kwa kanisa? Lakini kwa sababu ni mwito, ndio maana tunachunga. Wewe ujaribu uende huko bila hiyo anointing ya uchungaji, ndio utajua kumbe, ndio utaapreciate vile yeye anafanya. Bwana asifiwe sana. Siwezi maliza hiyo ujumbe, lakini nisomee Wagalatia 6:6 nimemaliza. Mtu anisomee tu. Nimemaliza tayari. Mtu asimame anisomee tu tafsiri. Galatians 6:6. Peke yake nimemaliza. Nimemaliza hiyo ujumbe, haiwezi malizika maana ni mrefu. Lakini umeshika kile nimesema. Anyone who receives instruction in the word must share all good things with his instructor. Anyone who receives what? Instructions from his instructor must share all good things with who? With his instructor. Na mkufunzi wake, mwalimu wake, anashiriki mambo yote mema na nani? Na mwalimu, shida ambayo tuko nayo kwa kanisa, watu wengi wanapenda kushiriki tu mambo mabaya na instructor bila mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Timotheo 2:15-18 inaongea kuhusu watu kadhaa Paulo ametaja, alafu akataja mtu mmoja anaitwa Onesiphorus. Paulo akiandika wa 2 Timothy ako jela mara ya pili. Alikuwa amewekwa mara ya kwanza, alafu akaonekana ana sababu ya kufungwa, akawachiliwa akahubiri. Ya pili tena akafungwa kwa sababu ya injili. Paulo akajua sasa nitauawa. That's why anapoandika 2 Timothy anasema nimemaliza safari, chapter 4. Nimemaliza safari na nini anaeleza, alijua atauawa na Emperor Nero kwa sababu ya injili. Lakini anasema mahali pale chapter 1 pale ya kwamba kuna ndugu mmoja alinitafuta hata nikiwa jela, wengine walichoka na yeye na kaachana na Paulo. Lakini kuna ndugu anaitwa Onesiphorus, sema ya Onesiphorus. Paulo anasema aliniburudisha, Kiingereza inasema he refreshed me. Na Paulo anataja hiyo huyo ndugu na anasema mambo mazuri kuhusu yeye. Unajua wakati umerefresh watumishi wa Mungu kwa kuwaombea, kwa kuwa encourage baada ya kuwahubiria kila Sunday, hata unaandika SMS kusema kwamba pastor, that message that you preached to us was powerful,
I really appreciate you as my pastor. Bwana asifiwe sana. Badala ya kukua unachongoa yeye au kuombea yeye, una so unafikiri wakati anaomba kama wewe umerefresh yeye, unasimama na yeye, unalete birika kama ile imeletwa leo. Si akiomba atakutaja kwa chini. Kama pastor wa kanisa sasa, kuna watu ambao wameturefresh, wamesimama na sisi, wamefanya nini? Wakati tunaomba, hata tukisahau watu wengine, maana wengine watu ni wengi kwa kanisa, tutakosa kutaja jina lake kwa Mungu. Alafu tunaomba ya jumla kwa wale watu wengine, na Mungu ubariki kanisa lote la the Lord's Victory Church kwa jumla ya Olsen. Lakini wale wanatukurudisha atuombi ya Olsen. Hata kuona ombi na uangalie kwa Biblia. Siku ya leo inamalizia hivi. Mwambie jirani yako pasta anamaliza. Bwana asifiwe sana. Nilipoanza nikasema kwamba nani wanapenda pasta wao? Hebu nirudie tena, wangapi tunapenda pasta? The angel of the house, you mean, mimi ni visiting prophet. Mchungaji wetu hapa, wangapi tunampenda jamii? Sasa siku ya leo unajua anafanyaga kazi nini? Si ndio? Anatuombea, anafanya nini, watoto wetu wanadedicate, anabatiza wengine, wewe mmebatizwa nini na yeye, anafanya kazi mingi. Mimi kama pastor, mimi ndio najua shida yangu kuliko nyinyi. Si kwa sababu ameniambia, kwa sababu ndio kazi ninafanya. Sifundishi tu Bible school, mimi ni pastor mjue. Bible school ni part-time, mimi ni pastor. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamii. Naitoka tu kuja kufundisha na kwenda sababu bila chunga. Tunaelewana jamii? Ninajua shida ya kuwa pastor wa kanisa. Now, may you promote them now.